Okay, Biblia kuna mambo matatu katika Biblia. Kwa nini tuna Biblia? Biblia tunayo tumjue Mungu. Hiyo ndio sababu nimeruka kidogo kwa sababu niongea kuhusu neno. Tukaona neno ni neno liko hai. Tukaona neno limetoka kwa Mungu. Kwa hivyo sababu ya kuwa na neno, kwa sababu tunaamini katika Biblia ni neno la Mungu, ni tumjue Mungu. Hilo ndilo jambo la kwanza, tumjue Mungu. Jambo la pili ni tujue jinsi anavyookoa, na jana tuliongea sana kuhusu wokovu unapatikana wapi na vile Mungu anaokoa mwanadamu. Jambo la tatu ni kumuishia, jinsi ya kumuishia. Kwa hivyo tuna mambo matatu ambayo Mungu ametupa. Kwanza tumjue, pili tujue anaokoa namna gani, tatu ni jinsi ya kumuishia. Na haya yote tunafundishwa na neno. Na ndiposa siku ya leo nataka tusome andiko la kwanza katika Biblia, Mwanzo 1:1. Na kwa nini? Na sababu ni kwamba kwa nini Mungu anataka tumjue? Yesu ni Mungu. Kwa hivyo nitaongea ni kwa sababu gani? Kwa nini tunatakiwa tumjue Mungu wa kweli? Hiyo ndio nitakayowafundisha siku ya leo. Kwa nini? Kwa nini tumjue Mungu wa kweli? Andiko la kwanza katika Biblia. Nisomee ndugu George. Hiyo tu moja kwanza. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba. Pasa sauti. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sababu kuu ya Mungu kutupa neno lake ama Biblia ni tujue ya kwamba hapo mwanzo ni Mungu. Kwa hivyo alikuwa yeye peke yake. Kumaanisha katika hii Biblia yote inazungumzia tu kuhusu Mungu mmoja. Lakini kwa nini Mungu kwanza anatupa andiko la kwanza tumjue? Tulielezwa hapa kama mlifuata walimu ya kwamba Mungu ndiye aliyekuweko, neno lilikuweko kabla ya kila kitu. Kumaanisha Mungu alikuweko kabla ya kila kitu. Na yeye kwa sababu ndiye muumbaji wa kila kitu, inafaa mwanadamu sasa yeye amfahamu, amjue. Na tutasonga pole. Nimewaambia kwa nini Mungu anasema hivyo. Unajua nikosa soma Agano Jipya kwanza. Agano Jipya, Matendo ya Mitume 17:22. Tutarudi tu katika kitabu cha Mwanzo. Ninataka naenda huko nyuma, naenda mbele kidogo ili tupate picha ni kwa nini. Fadhali soma 22 mpaka 29. Sikizeni hapo. Tumekuja Agano Jipya, tumeruka kidogo. 7:22 nasema, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. 23. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote. 26.
naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. 27 ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa wakamuone, japokuwa hawi mali na kila mmoja wetu. 28 kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. 29 basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Asante. Sababu lile andiko la kwanza nataka tuandamane, na kama mtakuwa na swali mtauliza baadaye. Lile andiko la kwanza, Mungu ametupa neno, na tunaamini katika Biblia. Tunaamini Biblia ni neno la Mungu. Tunaamini Biblia ni pumzi ya Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliposema, hapo mwanzo Mungu, kuna sababu kuu, maana Mungu alijua nitaumba mwanadamu, na mwanadamu atatoka mikononi mwangu, na mwanadamu ataanguka, na mwanadamu ataingia kwenye giza. Yesu wetu ni Mungu. Na nataka nichukue safari pole pole katika Biblia, ili Mungu anaposema kitu inafaa utafakari ni kwa nini Mungu anasema hivyo, ni kwa nini Mungu ananizungumzia hivyo. Na tumeona hapo katika andiko hilo katika Matendo ya Mitume ya kwamba Paulo alipokuwa akihubiri, tutarudi mwanzo. Paulo alipokuwa akihubiri alikuta watu kule Athens, Greek, ambao walikuwa wametenga madhabahu za kufanyia ibada zao. Kulikuwa na vikundi tofauti tofauti, na kila kundi lilikuwa limejitenga na miungu ya sanamu, mungu wa bao, mungu wa dhahabu, fedha, shaba, kila kitu. Na hapo kuna kikundi kimoja kilijitenga ikawa kikundi tofauti. Hicho kikasema, sisi tutaandika kwetu kwa Mungu asiyejulikana. Hapo chini Paulo aliwaambia Mungu aliwaachilia wanadamu. Tutarudi nyuma, mwanzo ndio tuone. Hao wanadamu wapapase wakitafuta Mungu. Wapapase. Kwa hivyo diposa hao wanaabudu mti uliochongwa na watu wataalamu, walio na ustadi, wataalamu ambao wako na hekima ya kuchonga. Hao wachonge sanamu ya mwanaume, wengine wa mwanamke, wengine ya mbwa, ng'ombe, vitu kama hivyo, wakipapasa wakitafuta Mungu. Kwa hivyo pale mwanzo Mungu akisema, hapo mwanzo Mungu, nimewaambia tuko na Biblia ili tumjue Mungu. Kuna watu wana Biblia lakini hawajajua Mungu. Kuna watu saa hii wako kwa ibada zao na Biblia lakini hawajajua Mungu. Sasa hapa tukirudi Mwanzo 11 mstari wa 1 na 2, soma hapo. Tuko na Biblia tumjue Mungu. Diposa andiko la kwanza, in the beginning God. Hapo mwanzo Mungu. 11 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 11 mstari wa kwanza na wa pili nasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Wakawa watu waliposafiri
pande za mashariki waliona nchi za tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Teremka kidogo, Luka chapter 12. Mstari wa 12. 27 teremka. Teremka kidogo hapo. Kurasa huu. Mstari wa 27. Neno la Yesu nasema nini? Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafanya kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mke wa Abrahamu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe, na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Chapter 12 verse 1 and 2. Chapter 12 verse 1 and 2 nasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukuliza jina lako, na uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nataka tuunganishe kusoma Yoshua 24 mstari wa 14. Fuata maandiko vile inasema. Ina sababu ya kuwasomea huko. Yoshua 24:14. Mstari wa 24 mstari wa 14 nasema, basi sasa mteni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Asante. Sababu ya kusoma haya maandiko, tumerudi tu mwanzo, in the beginning. Mungu alipomuumba mwanadamu alianguka na dhambi ikawa nyingi duniani, vile tulisoma hapa mwanzo. Wanadamu wakaangamizwa. Tena Noa kizazi chake kaanza kuzidi kuongezeka. Baadaye tumesoma kuhusu mnara. Na tunapofuatilia historia vile inaswambia, ni kwamba watu walianza kuabudu miungu katika ule mnara. Na hapo sasa Ibrahimu chapter 12 tumesoma kuhusu Ibrahimu. Alikuwa anaishi Uru kwa Wakaldayo. Na baada kurasa wa 12 Biblia imetuambia Mungu akamwita Ibrahimu.
Baada ya kumuita Ibrahimu, tunajua kuhusu Ibrahimu. Sababu ya kusoma katika Yoshua alikumbusha wana wa Israeli, nielewe hapa. Yoshua alikumbusha wana wa Israeli ya kwamba mababu zenu ya Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Yoshua hapo 24 mstari wa 14, inanionyesha, inanifungua mawazo yangu ya kwamba Ibrahimu alikuwa anatumikia miungu wengine. Yesu ni Mungu. Ibrahimu kabla hajaitwa na kutenganishwa na mataifa mengine, alikuwa mtu wa sanamu. Yoshua alikuwa anawaonya Waisraeli wakishafika Kanaani, anawaambia msije mkatumikia miungu ambayo Ibrahimu alitumikia kule ng'ambo ile ya mto Farati kabla hajachaguliwa na Bwana. Msije mkatumikia miungu ya Wamisri. Ndiposa sasa Mungu akiongea, in the beginning God, anataka wale wote watakao muamini na kumfuata wajue ni yeye peke yake. Wajue ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Yesu ni Mungu. Hiyo ndio sababu tuko na Biblia. Hiyo ndio sababu imesababisha Mungu ametupa neno lake litufundishe yeye ni yeye tu peke yake. Kwa hivyo kabla Ibrahimu hajaitwa, kabla hajachaguliwa, Ibrahimu alikuwa anatumikia miungu ya sanamu, kwa sababu dunia yote ilikuwa imepotea. Yesu ni Mungu. Na hapo sasa ndiposa Mungu akamchagua Ibrahimu, akajifahamisha kwa Ibrahimu. Na ukitaka kujua kulikuwa kubaya, soma Genesis 31:19. Wakati Ibrahimu alizaa Isaac akamzaa Esau na Yakobo. Hebu sikia hapo. Na sasa tu 29 kidogo picha za anza 15 picha 19. Mwanzo 36:1 kuanzia 15. Nasema hakutufanya kama wageni, maana ametuuza, naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yote Mungu aliyokuambia uyafanye. 17. Ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia, akachukua wanyama wake wote na mali yake yote aliyokuwa ameyapata, na wanyama aliowapata katika Padan Aram, ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Yakobo akamhadaa Labani Mshami, kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Asante. Sababu ya kusoma haya maandiko ninayatoa ili itupe picha kwa nini tuna Biblia. Tuko na Biblia kwa sababu ya Mungu anataka tumjue. Sababu ya Mungu kutaka tumjue ni kwa nini? Kuna sababu wanadamu walipotea. Na Bible inatupeleka hatua kwa nyingine.
Huyu msichana aliiba kamiungu, unajua walikuwa wanapeleka sokoni, kanachongwa vizuri. Aliiba Mungu mdogo wa baba yake, na akauvisha hiyo vinasikia vinyago. Aliiba Mungu. Baba yake aliporudi alikasirika sana. Najua mmesoma. Alimfuata. Sasa unaposoma Biblia na kusikia Mungu akisema in the beginning God, ni yeye tu, lakini kuna sababu kuu. Mungu alijua ya kwamba wanadamu watapotea. Wanadamu wataomba vitu vinyago, wataomba sanamu za kila aina. Kwa hivyo unaposoma in the beginning God, Mungu ana sababu. Anataka watu wamjue peke yake. Na tunaamini Biblia. Yesu wetu ni Mungu. Nikimalizia nitaongea vikundi ambavyo viko duniani vinavyoabudu na majina yao. Kwa hivyo usichukulie neno linaposema kitu uone kama tu ni kitu rahisi hivi. Hapana, lina uzito na maana. Yesu ni Mungu. Kile ambacho unaamini inategemea utaishi wapi. Kile unaabudu, kile watu wanaabudu inategemea nafsi ya huyo mtu, ama nafsi ya hizo vikundi vitaishia wapi. Baada ya duniani hiyo mioyo itaenda wapi? Lakini sisi tuna heri, maana tuna Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Tunamjua na tunajua jina lake. Yesu wetu ni Mungu. Tumepata kuona ya kwamba Mungu alikuwa na sababu. Wacha tuende kidogo. Kutoka 3 mstari wa 6. Tunasoka tu pole. Tumeona Ibrahimu ametegwa na Mungu. Sahi hatumsugumzii. Na mataifa mengine yamebaki yakihangaika yakitafuta Mungu kwa miti, kwa dhahabu, wengine kwa dori. Tunajua hivyo. Tuendelee. Kutoka 3 mstari wa 6 anasema hivi. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Asante. Soma tu kutoka 12 mstari wa 12. Kutoka 12 mstari wa 12. Nasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Sasa Mungu alipomtokezea Musa, kumbukeni Musa maisha yake. Musa alilelewa wapi? Alilelewa Misri. Alifahamu Misri kuna miungu. By the way, mnajua miungu ilikuwa ngapi? Ilikuwa miungu 2000. 2000 gods. Misri kulikuwa na miungu 2000. Yesu ni Mungu. Ndiposa tumesoma hiyo andiko. Hatusomi tu, kuna mahali nataka twende. Sio tu ni kusoma. Hapana, nataka tufuate neno. Nataka tusikilize neno. Misri kulikuwa na miungu 2000. Ndiposa nasikia Mungu akisema, usiku huu nitapita katikati ya nchi ya Misri. Nitaua wazaliwa wote wa kwanza wa binadamu na wanyama. Na miungu yote ya Misri nitaihukumu. Ndiposa Mungu alipomtokezea Musa akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako. Unasikia vile namuelezea? Mimi ni Mungu wa anajidhihirisha kwake amjue. Kwa sababu kumbuka ni mwanadamu, ako na picha ya kule Misri. Alilelewa State House. Sasa Mungu anataka ajue mimi ambaye nimekutokezea ni Mungu wa Ibrahimu,
Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yako. Yesu wetu ni Mungu. Na hakuna furaha iliyozidi kumjua Mungu. Hii dunia hakuna furaha iliyozidi kumjua Mungu. Yesu wetu ni Mungu. Hakuna furaha zaidi ya hiyo. Haja vile wanadamu wanakusanyika kwa uwanja wakiibia mpira. Naita mene. Wanaiba naita mene. Ili furaha. Furaha gani na wanalimana makumi. Wanakanyagana Yesu ni Mungu. Furaha iliyo kuu ni kumjua Mungu. Si kitu kingine. Sidanganywa na mtu. Furaha hata si pesa. Nina rafiki yangu tajiri milionea, rafiki sana. Sana. Saa zingine tunatembea na yeye ananiambia hii dunia afadhali mkopo. Ni milionea. Yesu ni Mungu. Ni milionea jameni. Anaambia afadhali. Siku nyingine nilikuta wengine wawili marafiki zangu tu bila watu wanajuana. Wameketi, kanisa pastor alienda wapi? Na pia tulishughuli za kuhubiri. Kaa huko. Yesu ni Mungu. Wananiambia fanya nini? Kaa huko. Kwa hivyo ni vizuri Mungu akiongea kwa sababu. Misri nimwambia kulikuwa na miungu elfu ngapi? 2. Ndiposa Mungu anasema in the beginning God. Akiwa na sababu mwanadamu amfikirie. Na ni lazima tuamini neno. Hili litasimama. Mimi nilikuwa na miaka 20 sasa niko 50 na. Sasa si unaona na pedi, I'm pedi. Mimi naenda. Yesu ni Mungu. Nilikuwa rafiki yangu mwingine mwanajeshi. Namwambia nini sasa mimi. Mtu akioka 50 unafaa aone kaburi pale mbele. Hata naye akaja akaambia rafiki yake huyu. Sasa fikira huyu ndiye alipata mwenye aliniambia. Akakuta anapata watu mwingine akamwambia pata tu aliniambia hii. Hataki kusikia kaburi. Ni kweli saa hii sasa ndio ukiniambia mambo ya dunia Rashid unaniambia nini? Sasa mimi naona nyumbani. Sasa najitabiria sijatembea. Kwani inaweza saa hii mkutano ikiisha nikikaa pale kwa gari naanza kulia dugo kumwa kwa. Ani hivi kwanza ninaje kwa sababu naenda kwa sisi sawa na huyu kitabuja daktari. Huyu naitia daktari saa hii. Ni mgonjwa kuna kasoro. Hatuwezi ogopa kwenda nyumbani. Kile kinachohitajika nijue baba yako. Yesu ni Mungu. Inafaa nimjue baba yako. Na nimjue kwa shaka. Yesu wetu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Kwa hivyo ndiposa Mungu anataka tumjue. Hebu tusome kidogo kutoka 5 hapo. Mstari wa 11 na 2 hapo. Kutoka. Hili kuna swali Firauni zamani kabla sijaifahamu vizuri hii maandiko. Nilikuwa na shida kwani Firauni hapo na heshima kwa Mungu, lakini nilijua sababu ni nini. Hebu soma hapo. 5:1 na 2. Sasa kama wewe uko na miaka umekoka 50 Kutoka 5. Kutoka 5 mstari wa kwanza tunasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, akasema Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani? Bwana ni nani? Hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao. Firauni aliposikia sauti ya Bwana vile inasema, aliuliza Bwana ni nani? Ni kwa nini anauliza? Kwa sababu amezoea akona miungu 2000.
Sasa anashindwa huyo mwingine ni nani? Kwa sababu amepotea. Yesu wetu ni Mungu. Naye Bwana ukifuatilia sana, ukisoma Biblia, yale maajabu alikuwa anafanya Misri, alikuwa anajulisha ulimwengu ya kwamba mimi ndiye Bwana wa mbingu na Bwana wa nchi. Yesu ni Mungu. Alikuwa anasema mbingu ni yangu, dunia ni yangu. Dunia yote, si sehemu, dunia yote ni yangu. Kwa hivyo ndiposa hata Musa alipokuwa akitumwa Misri, akauliza Bwana, nitakapofika kule, waniuliza unaitwa nani? Nitawaambia unaitwa nani. Ilikuwa swali nzuri sana, ambapo na mtu mwenye hekima, kwa sababu hata yeye nimewaambia alizoea ile miungu. Yesu ni Mungu. Ingawaje walikuwa na ujumbe hapa si kwetu Misri, lakini si ujumbe ambao ulikuwa very clear. Yesu ni Mungu. Maana tunaona wakitoka kule ile nchi, walipofika jangwani, Musa akapanda mlimani kwa muda mfupi tu. Mfupi siku 40. Wasawishika wakamwambia Harun, naye alikuwa mtu ambaye ni wa kusawishiwa na wanadamu. Akamwambia hapana, tutengeneze sanamu, tutengeneze Mungu. Si unaona wanafikira zile images kwa akili zao. Ndipo niliwaambia kama nitoka Afrika nisije na mambo ya Afrika, zile images za Afrika sisiwe kwa kichwa. Yesu ni Mungu. Kama ulitoka kwa Rejo Maria, kama ulitoka kwa Wakorino, kama ulitoka wapi, hizo tabia images za huko usilete hapa. Yesu ni Mungu. Huyu Mungu ni mtakatifu wa kipekee. Yesu ni Mungu. Mungu wa kipekee, muumba wa mbingu na nchi. Yesu wetu ni Mungu. Sasa walipofika kule, wakasawishika, wakatoa bagiri zote, baragos, wakatengeneza, wakachoma, wakatengeneza dama. Wanaimbia, wanachukua utukufu wa Mungu, Mungu aliyegawanya bahari, Mungu aliyewapa maji, Mungu aliyewakinga, Mungu aliyekuwa anawalinda na jua. Wakachukua utukufu wake, wakaipatia ile sanamu. Mungu akaambia Musa, amka, watu uliowatoa Misri wamegeuka, nitawaangamiza. Mungu akamwambia Musa, akamwambia Mungu, hapana, na kuomba usiwaangamize. Yesu wetu ni Mungu. Maana wamebadilika kwa ghafla, kwa sababu zile images sanamu zilikuwa kwa vichwa. Walibeba ile miungu kwa mawazo yao. Yesu wetu ni Mungu. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu ni mmoja. Yesu wetu ni Mungu. Na hiyo ndio sababu tuko na Biblia. Tumjue yeye na tusimame imara katika ule msingi. Tutaendelea tusome maandiko mengine kidogo. Somee kutoka 9 mstari wa 14. Kutoka 9:14. Nasema, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mwote. Dunia hii Firauni, nitakupiga na wakuu wako wote, ili ujue duniani hakuna mwingine mfano wa mimi Mungu Yehova. Dunia yote jinsi ilivyo, ijue ni mimi peke yangu. The same God ndiye huyo ambaye ninamzungumzia hapa. Huyo tu Mungu tumefundishwa hapa ndio anayetenda miujiza. Huyo ndio anayefufua. Huyo Mungu tu, dunia yote hakuna mwingine. Yesu wetu ni Mungu. Hakuna mwingine, ni yeye tu peke yake. Dunia yote. Hebu somee kwanza
katika Zaburi 86 8 to 10. Hiyo ndio sababu tuko na Biblia. Adesa. Hiyo ndio sababu uko na Biblia kwa mkono. Yesu ni Mungu. Ujue ikuwafundishe. Ikuambie ni yeye tu peke yake. Kwa hiyo alikuwa na sababu ya kuongea yale aliyoyaongea katika kitabu cha Mwanzo. Tuko na Biblia tumjue Mungu. Zaburi 86. Kuanzia 8 mpaka 10. Zaburi 86 kuanzia 8 hadi 10 inasema, katikati ya miungu hakuna kama wewe, wala matendo mfano wa matendo yako. 9. Mataifa yote uliowafanya watakuja watakusujudia wewe, wana watalitukuza jina lako, kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Katikati ya miungu tunapenda sana kuiba. Katikati ya miungu maana yake ni nini? Kuna Mungu wengi, lakini hakuna aliye kama Mungu wetu. Amen. Katikati ya miungu, hata matendo yake tunaona Firauni alijaribu kuleta waganga ati wafanye miujiza, na ni kweli aliwaleta, na alipowaleta wale waganga, nyoka ya Musa ilimeza zile nyoka zile zote, majibu ikatokezea lakini dakika ya mwisho walishindwa kujizuia katika majibu. Waganga walishindwa kabisa. Walijaribu miujiza ingine yote, lakini ilipofika wakati wa majibu hata ikawatokezea, wakashindwa. Ndiposa Biblia inasema matendo hakuna iliyo kama yako. Yesu wetu ni Mungu. Katikati ya miungu walioko duniani, hata kule mbinguni, Biblia kulingana na maandiko, hakuna Mungu aliye kama Mungu wa Israeli. Yesu wetu ni Mungu. Yeye ndiye peke yake atendaye mambo ya ajabu, na anatenda miujiza. Bila mmesikia tukiambiwa hapa, anatenda miujiza hata zaidi ya vile tunafikiria. Kile ambacho kilichopo ni kwamba ni tumuamini na tutoe roho zetu kumwamini. Yesu ni Mungu. Maana usipojitoa, usipotoa roho yako, hata vile tunafundishwa na hata vile tunasikia, huwezi faidika. Yesu wetu ni Mungu. Hebu tusome kidogo, tutarudi kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 29:32. Mungu anatuagiza nini hapa? Eh, 29:32. Mjue nimesema Mungu akiongea ni yeye alikuweko mwanzo, ana sababu. Kumbukumbu la Torati 12:29. Sema, Bwana Mungu wako atakapo yakatilia mbali hayo mataifa mbele yako, huko miili yako uyamiliki, nawe ukawatwaa na keti katika nchi yao. Ukiangalia usije ukanaswa ukawafuata wakiisha kuangamizwa mbele yako, wala usije ukauliza habari za miungu yao, kusema, mataifa haya waitumikiaje miungu yao, nami nifanye vivyo. Asante. Simama, Mungu alikuwa na sababu pale mwanzo. Kumbukeni kile tulifundishwa hapo. In the beginning, what? Sasa Mungu anawaagiza Waisraeli, nitakapowaangamiza mataifa yote, nitakapowatoa beenu. Kumaanisha kuna wale watabaki wanaabudu miungu zao.
Usije ukafikiria nitaenda kuangalia vile wanavyoabudu miungu yao. Sasa Ezekiel yako Kisumu. Atuache niende nikaone vile Ezekiel anaombea watu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Ati sio station yake ya TV inaitwa namna gani? Unajua na station. Sijui. Ati nataka kuona ya ng'ang'a vile anafanya watu. Mungu anakuonya usitaki kujua vile wanaabudu hizo miungu zao. Yesu wetu ni Mungu. Aliwaonya Waisraeli. Ni kwa nini? Kwa sababu mawazo ya mwanadamu inanaswa na kitu kidogo sana. Kitu kidogo. Sasa hii kutaka kujua ni kweli. Juzi tukikaa pale na kile tulikuwa tunafanya kazi. Nilikuwa tu kwa gari, watoto wakitoka shule wanaiba hivyo wale. Sababu mawazo wanaona kwa TV sijui wanaiba sijui nini mawazo ya mwanadamu inanaswa na kitu kidogo. Ndiposa mambo mengine lazima tujitenge. Yesu ni Mungu. Tujitenge. Mungu aliwaonya. Na ni kweli tukifuatilia Biblia tunaona walianguka katika mitego sana. Walinaswa sana katika Biblia. Kile Mungu anasema anatujua. Anakujua hata kabla hajakuumba mboni mwa mama yako. Anakujua. Kwa hivyo akisema kitu, pay attention. Jiulize ni kwa nini Mungu ananiambia hivyo? Tuza habari Mungu amesema. Yesu ni Mungu. Tuitie kwa Zaburi 115. Tuna Biblia itufundishe Mungu ni nani. Na ninawafundisha kwa nini Mungu alisema hivyo. Kwa sababu Mungu alijua nitaumba mwanadamu. Mwanadamu ataaguka kutoka mikononi mwangu na atatumikia miungu ya mawe, miti na hizo takataka zote. Atazitumikia. Na ndiposa tunajifunza siku ya leo. Tunajifunza kwa sababu wengi wetu hapa tumejua Mungu ni mmoja tukiwa watu wazima. Inatubidi tujifunze zaidi. Sisi ni wanafunzi mpaka Yesu arudi. Yesu ni Mungu. Sisi ni wanafunzi mpaka Yesu arudi. Hebu George. Sasa mpaka sasa. Hii ni maandiko, ni neno la Mungu. Zaburi 115 kuanzia 3 hadi 5. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote alitenda. Sanamu zao na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni. Sita, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Hizo miungu hata ukikaaga nyama vizuri haiwezi sikia harufu. Yesu ni Mungu. Hata ikiwa na vumbi haiwezi jipakuza. Kwa sababu ni sanamu. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Yesu ni Mungu. Yeye ndiye aliumba mbingu na nchi. Na akaniumba na akawaumba. Yesu wetu ni Mungu. Kwa hivyo Mungu akisema mwanzo alikuwa na sababu. Ili tujue ya kwamba yeye peke yake ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yesu ni Mungu. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 14. Tuko Agano Jipya hapo. Matendo 14 mstari wa 16. Tulimke kidogo hapo. Tuna Biblia tujue Mungu na tunajifunza kwanza kwa nini Mungu alisema hivyo. Kwa nini alisema hivyo? Hiyo ndio sababu tunajifunza.
pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, aliwapeni kuwa kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula cha furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida. Sasa enda jikoni, Asante. uuliza watu kama mtu yuko na maji ya kunywa, mlete chupa moja. Walikuwa watu wa mataifa wamefikwa na neno. Miujiza umetendeka. Wale watu wa lile kijiji wakafikiria kutolea nani ya kina Paulo sadaka. Lakini Paulo alisema hapana, walipichana. Na sikiza hapa. Mstari wa 16 inatushuhudia vile Mungu aliachilia mataifa watembee kwa njia zao, watembee kwa mafikira yao. Ndiposa Mungu anasema hapo mwanzo, Mungu, kwa sababu Mungu alijua tu mwanadamu atapotea na atajitengenezea njia. Lakini sasa injili inahubiriwa, injili watu wanafundishwa, injili watu wanaelezewa, ili wakuje waregelee kwa Mungu aliumba mbingu na nchi. Yesu ni Mungu. Sasa tunaona kwa nini Mungu alisema hapo mwanzo Mungu, kwa sababu wanadamu Mungu aliwaachilia wajitafutie miungu, watafute miungu. Lakini kwa hivi sasa tumshukuru Mungu. Yesu ni Mungu. Hebu tusome Isaya 40:18 mstari wa 18. Asante. Isaya 40:18. Basi mtalilinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Sanamu kifundi mmoja huiyeyusha, na mkuu wa dhahabu huifunika dhahabu, huifulia mikufu ya fedha. Asante. Wacha tukaa tukio. Mungu mnamfananisha na nani? Wale ambao wanasema ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wote ni sawa, hawasomi hapa. Mtamfananisha Mungu na nini? Ama ni mfano gani? Ukisoma hapo utasikia. Ama ni mfano gani mtaliganisha mimi naye? Umesikia hapo imeongelea kuhusu sanamu. Kwa hivyo sisi ambao tuko hapa siku ya leo, mchana wa leo, katika maisha yetu ya duniani na katika kutembea kwetu, ujue tuna Biblia, tujue Mungu ni mmoja. Vio akona vingi, sizungumzi hiyo. Akona vio chungu nzima. Lakini jina ni Yesu. Yesu ni Mungu. Jina ni nani? Yesu. Ni Yesu. Vio ni vingi. Vio ni vingi. Kwa hivyo siku ya leo ujue tuko na Biblia, tumjue Mungu. Na sababu ya Mungu kusema hivyo, nimekupa maandiko, nimekufundisha. Ni baadhi ya maandiko, si yote, ni baadhi ya maandiko. Tuko na Biblia, tumjue Mungu. Na tumeona, nimetoa sababu kwa nini Mungu alisema hivyo. Hata Ibrahimu mwenyewe alikuwa na abudu sanamu kabla hajaitwa na Mungu. Na Biblia imetudhibitishia. Na Yoshua kaonya Waisraeli ya kwamba hiyo hata miungu waliabudu kule Misri. Na Yoshua hapo akasema, mimi wape chugueni mtakaye mtumikia.
lakini mimi pamoja na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Mungu wa Israeli. Yesu ni Mungu. Amweni nyinyi wenyewe kama mtaabudu hiyo Mungu. Lakini kwa upande wangu Yoshua akasema nitamtumikia Bwana Mungu wa Israeli. Yesu ni Mungu. Unaposhika Biblia, kwa sababu ya kwanza hii niko nayo ni mjue Mungu. Yesu ni Mungu. Niko nayo ni mjue Mungu. Nitolewe kwa nyumba yetu, ukoo wetu na familia zetu, ili mjue Mungu. Yesu ni Mungu. Tujiulize hili swali kabla sija ingia ngano jipya kidogo. Mungu ni nani? Wale ambao ni wasomi wana theolojia na wana filosofia wanasema nini? Katika dunia kuna kikundi ambacho kinaamini hakuna Mungu. Kiko atheist, wanaitwa hivyo kwa kimombo. Hicho ni kikundi ambacho kinaamini ya kwamba hakuna Mungu. Na hiyo isisababisha ati kuwe hakuna Mungu. Mungu yuko. Kwa sababu hata hiyo mdomo anatumia ni Mungu anafanya atumie mdomo. Yesu ni Mungu. Kuna kikundi cha pili ambacho kinasema Mungu anaweza kuwepo ama asikuwepo. Ama anaweza julikana na asijulikane. Kinaitwa agnostic. Ni lugha ya kimombo. Ukitaka kuandika mtakuja nitawapa karatasi yako mtaandika hiyo majina. Kuna kikundi kingine cha tatu ambacho kinasema Mungu ni kama nguvu hizi za asili, upepo. Hizo ndio nguvu za asili. Mambo kama yale. Hicho ni kikundi kingine kiko duniani. Kuna wakati nikutana na huyu mtu wa kwanza ambaye anasema hakuna Mungu. Ilikuwa tu mtu alika yangu, ngaje ni mzee kidogo kuliko miaka kidogo kuliko mimi. Sasa alikuwa ananipiga, alijua mimi ni muumini maana si mtu ambaye. Hivi hakuna Mungu. Nimekutana na wawili. Mwingine anafikiago sana mzee. Hakuna Mungu. Akatukabishana kidogo akaniambia Mungu ni kama hakuna kitu kama Mungu. Nikamuuliza, mbona tukipanda mimea inamea? Tukipanda mahindi inakuwa? Akaniambia ni kama kulikuwa na kabegu kidogo kalianguka, ako kabegu ndio kanafanya haya mambo. Nikamuuliza, na hiyo begu ilitoka wapi? Mwenye kuyagusha hiyo begu ndiye Mungu. Yesu ni Mungu. Kwa hivyo wako kama hujakutana na wao wako. Pia kuna wale ambao wanaamini miungu wengi kama Wahindi. Wako na 3.3 gods. Hao Wahindi mnaona. 3.3 gods. Si historia, ni kweli. Yesu ni Mungu. Kuna dada mmoja ambaye tuko na kada yake. Hiyo dada ni Mhindi. Tunapata ujumbe kutoka kwake. Na Yesu ndiye ajifunua kwake akamwambia mimi I am Jesus, I am God. Amen. Anashuhudia. Na ni mhubiri na mwalimu mzuri sana. Wanaenda hivi neno. Kwa hivyo wako hawa wanaamini kwamba kuna miungu wengi ambao wanaitwa polytheists. Hao wengi sana, miungu wengi. Tuna ambao wengine wanaamini kuna Mungu wawili. Tunawaita deism. Hao wanaamini tu Mungu ni wawili. Sasa hata si mmoja, ati hakuna ni wawili. Kuna wengine, kuna kikundi kingine ambao kinaamini utatu. Trinity. Hapo naweza kuwa na maswali mengi sana. Trinity hao si wanaamini Mungu mmoja, hapana. Maana wako na Mungu wangapi? Watatu. Deism. Hapa kuna vikundi vitatu vya Mungu mmoja. Three group belief monotheism. Vikundi hivi vitatu kuna Wayahudi, Waislamu
na Wakristo. Wakristo ni nani sasa? Wakristo ni nani? Kali mnaogopa, mnasikia tu watu wawili. Wakristo ni nani? Sisi. Si ndio? Kwa hivyo mtu wa utatu si Mkristo? Hapana. Hata hiyo sio Bible. Kanu wenye hekima wa dunia wamegawa hivi vikundi. Yesu ni Mungu. Sasa katika hivi vikundi vitatu, Wayahudi saa hii hao wako gizani. Wako gizani baya sana. Ikawaje wanaamini mtu mmoja lakini amejificha kwao. Hawajui ni Yesu. Kwa hivyo kumaanisha hawamjui. Hamjui Mungu. Kwa sababu kama wangemjua wangemwamini nani? Yesu. Kuna Waislamu. Waislamu wanaenda mbinguni. Ama mnashaka? Hawaendi mbinguni, hawajui Mungu. Ikawaje wanasema Allah, lakini tukifuatilia Allah ilikuwa ni jina la Mungu wa Wagiriki. Na kwa sababu ni watu wakuja hatuwezi waambia hivyo kwa public. Bwana lazima tutumie akili. Yesu ni Mungu. Lazima tutumie nini? Akili. Mungu ametupa akili. Hii kichwa si ya kubeba meno. Hapana. Kuna wengine wanaitwa Bintalism. Hao wanakataa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu akiongea pale mwanzo alikuwa na sababu. Alikuwa anaongea kwa nini tunafikiria tumjue Mungu. Kwa nini Mungu anatujulisha haya yote? Tujue Biblia ituongoze kumjua. Tuongea jina lake sana ikawaje limetaja. Lakini kwa hivyo kama kutakuwa na swali ni baadaye. Nataka niongee kidogo Agano Jipya, mambo ambayo saa zingine inaleta utatanishi kidogo. Niko tu pale kwa kumjua Mungu. Nataka tuangalie kuhusu neno Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, Roho wa Kristo, mambo kama yale. Maana hiyo inasugua pia.